Wakati mwingine tuwaombee ndugu zetu wanaofanya kazi nje, na sio tu mara zote tunapowapigia simu iwe ni shida, sio tu mara zote tunapowapigia simu ni kuomba pesa na kuomba msaada. Wakati mwingine tuwapigie simu kuwajulia hali, wakati mwingine tuwatumie message, mnaendeleaje? Ndugu zetu wanafanya kazi ngumu huko walipo jamani. Wengine wanapitia magumu, wanapitia shida, lakini hawasemi ili wasituvunje moyo, wanavumilia. Wengine wanafanya kazi katika mazingira sio rafiki, mazingira magumu mno. Wengine wanatamani hata kurudi huko majumbani, lakini kwa kuwa wana majukumu na hawajatimiza malengo, basi wanastahimili na kuvumilia. Si kwamba na wao huko wapo katika raha muda wote, si kwamba wao huko pesa wanazipata kwa njia rahisi. Wengine pesa wanazipata kwa njia ngumu sana, njia ngumu mno, lakini hawatuambii. Wanahitaji mtu mmoja angalau basi wa kumpigia simu na angalau kumjulia hali, unaendeleaje, hali yako vipi, umeamkaje. Sio siku zote kila mnapopiga simu basi tuna shida, kila unapopiga simu ni kuomba hela. Siku moja moja mpigie simu ndugu yako, muulize unaendeleaje. Huo ndio udugu. Salamu alaykum.